ni shida iliyoje juu yangu na juu yako ewe baba, na unapata tabu sana ewe baba. Wa kardahu ala karbika ya abata. Bwana Mtume anamwambia Fatima, ya Fatima, laisa alkarbu ala abiki baada alyawm, hakuna tabu atakayoipata babako baada ya leo, hamna tabu. Mungu amenichaguza akaniambia nichague, madha turid, rafiqul a'la au alkhulud, unataka kuja kukutana nami au unataka kuishi zaidi na zaidi? Nikamuuliza, kisha baada ya kuishi kuwe nini tena? Kisha utaondoka ulimwenguni? Haina haja, bali rafiqul a'la, arrafiqul a'la, nataka kuja kuonana nawe, nataka kuja kuonana nawe ya rab. Ndio masahaba anaingia akaambia salamullahi alayka ya rasulullah, akaambia udkhulu. Masahaba zangu mnajua, laqad dana al-ajal. Abdullah ibn Mas'ud amuliza, ya rasulullah mata al-ajal, wakati gani ndio unaondoka ya rasulullah? Laqad dana al-ajal, huu ndio wakati wake sasa, huu ndio wakati wake, huu ndo wakati wa mimi kuondoka sasa hivi katika ulimwengu. Laqaddana al-ajal war-rafiqul a'la, tayari ninaandaliwa mapokezi ya kwenda kupokelewa na Mwenyezi Mungu ar-rafiqul a'la. Sahaba wakaanza kulia mbele ya Mtume, na kwa nini wasilie? Anaondoka si mtu wa kawaida, ni habibul qulub. Ya habiban, ya habibal qulub, bitibbihi yatadawa kullu dhi siqamin fa ni'ma at-tabib, kama Mtume ni ni'ma at-tabib. Ya tabiban bitibbihi yatadawa kullu dhi siqamin fa ni'ma at-tabib, inna shamsa an-nahari taghrubu bi laylin wa shumusu al-qulubi laysa taghibu wa idha ma al-laylu asbala sitrahu fa ila rabbiha tahinnu al-qulubu. Mtume ni kipenzi chetu, ni tabibu wa nyoyo zetu. Akitajwa Mtume tunafarijika, tunafurahi, tunaomba tuwe pamoja peponi na Mtume siku ya kiyama. Alipokuwa Thauban analia, Thauban sahaba wa Mtume, siku nyingine kamaona Mtume Thauban analia, kambia ma yubkika ya Thauban, kambia Rasulullah, nimekumbuka kesho siku ya kiyama wewe utapata daraja tulaliyatu filjanna, utaingia peponi. Hapa ulimwenguni mimi la utiku laka firaka, siwezi nikae siku masaa sija kuona, kila mara natamani ni uone uso wa Mtume. Na liqaun khalil shifaun ghalil, kumuona mpenzi ni pozo la maradhi. Ya Rasulullah, nikikuona napoa. Ya Rasulullah, nikikuona naburudika. Ya Rasulullah, kama vile ukimuona adui yako nasawijika, basi ukimuona mpenzi wako naburudika. Na mpenzi wa wote ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi akamwambia Thauban, ya Rasulullah, ukipata daraja tulaliya fil janna, mi pengine nende peponi, pengine nende motoni, wala iyadhi billah. Sasa hatutuonana tena, na hata kama nitakwenda peponi mimi sidhani kama nitakwenda katika zile daraja za mitume, atakuwa hatuonani hata uko peponi pia. Ya Rasulullah, si nitapata mtihani mzito mimi? Basi Mtume akajua kwamba mtu huyu ana mapenzi naye, akamwambia usijali, man yuti illaha war rasul fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina was siddiqina wash shuhada والصالحين وحسن اولئك رفيقا. usiwe na wasiwasi, mwenye kumtii Mungu na Mtume, hao watakuwa pamoja na manabii, mitume, mashahidi, wasema kweli, waliofanya vitendo vyema, utakuwa pamoja. Wewe utaipata daraja, utakuwa pamoja na Mtume. Ingia katika taa ya Mwenyezi Mungu na taa ya Mtume. Fa ulaik, hao ma alladhina an'ama Allahu alayhim, watakuwa miongoni mwa wale wanaoneemeshwa na Mwenyezi Mungu. Minan nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihina wa hasuna ulaika rafiqa. Wakati gani? Saa ya kuondoka ulimwenguni. Tujitahidi iwe tumeondokea taatullahi wa taatu rasuli. Lakini wapi ndugu zangu wa Islam, wengi wetu wanaondoka katika ulimwengu. Kalla idha balagati taraqiya wa qila marraqo وَظَنَّ أَنَّهُ الْفِرَاقُ وَالْتَفَّتِ السَّاقُ بِالسَّاقِ إِلَى رَبِّكَ يَوْمَئِذٍ الْمَسَاقُ فَلَا صَدَّقَ وَلَا صَلَّى وَلَكِن كَذَّبَ وَتَوَلَّى
ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى يكفيك روح نفسيك يا مشو كلا إذا بلغت التراقي نتراقي نجمع ترقوة نترقوة نمفوبة لجو يكفوة بس روح يكفيك هابا دوكونا إليه ذيكي كوبو يكتوك كوا روح ikifika roho hapa katika koo ndio utaona mtu anapaparika kama kuku alochinjwa. Utaona mtu pengine hali yake pale imebadilika, uso umemgeuka, rangi imebadilika, kila kitu pale kimekuwa kigumu kwa sababu imefika roho nafasi ya mwisho. Sasa hapa ndipo anapopataja Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق يكفيك نفسه ويزيم قولنا سيما إتاوليزوا من راقي نناني أتكيل تابوزو ناني أتكيل تداوى ناني أنويزا كتوى ركويا anayeweza kuja na dawa akampa huyu mgonjwa akapona. Hii ni tafsiri moja miongoni mwa tafsiri. Kila maraq, ni nani muuguzaji, nani mganga, nani anayeweza kumtibu huyu mtu mpaka roho ikarudi bahala pake? Kila maraq, ni nani anayeweza kuleta uganga au ruqya yoyote itakayomfaa huyu maiti? Maraq, nani huyu anayeweza kufanya vitu kama hivi? Au kila maraq, ni nani anayeweza, ni nani atakayepanda na roho hii mbinguni? Malaika wa adhab au malaika wa rehma? Nani katika malaika wawili? Wakila marraq wa dhanna annahu alfiraq waltafati saqu bisaq, imekunjana miguu, miguu miwili inakunjana ndani ya sanda. Unapomuona mtu amefungwa kama pipi mguu, iltafati saqu bisaq, amepambwa huko, ametiwa pamba sehemu za siri, vidoleni, kwenye makwapa yake na sehemu za macho yake amewekewa mapamba, kisha ametiwa tiwa baadhi ya manukato, harufu ibati kubadilika pale iwe harufu nzuri. Yabna Adam aina rihu kama antanak, iko wapi harufu yako nzuri? Ulikuwa ukipita mahali watu wanajua kwa mafuta yako, kapita fulani, nini hapa? Kwa nini sema kuna mafuta fulani yameanza kunukia? Fulani kapita. Hiyo ilikuwa harufu yako. Aina rihu kama antanak, iko wapi harufu yako nzuri? Kipi kilichokufanya umekuwa na harufu mbaya sasa hivi? Ibn Adam, aina jamalu kama aqbahak, uzuri wako ulikuwa uko wapi, watu wakikusifu kwa uzuri wako? Aina jamalu sasa hivi uko wapi? Mbona macho yote yamekuwa yamefunguka yanatizama kule roho ilikokwenda? Mbona uso wako umebadilika? Aina jamalu kama aqbaha, kitu gani kilichokufanya umekuwa mbovu wa sura sasa hivi? Ibn Adam, aina malu kama afqarak, ziko wapi mali zako ambazo ulikuwa unahisi kwamba wewe unaweza kuwa milele katika ulimwengu kwa kuwa una fedha? Aina malu kama afqarak, ziko wapi mali zako? Mbona hazikukurudishia roho yako? Ni kipi kilichokufanya leo umekuwa umehitajia na wewe umeingia katika listi ya mafukara? Ma afqarak Ibn Adam, aina kibruk, aina kiko wapi kibri chako? Ma adhallak, ni kitu gani kilichokufanya dhalili leo? Kitu gani? Mwenyezi Mungu peke yake ndo anaweza kujiona na kutakabbar, mwanadamu hana. Innal habiba min al ahbab mukhtalasu la yamna'u al maut bawab wala harasu. Sayyidina Daud alipomwambia mkewe una ruhusa ya kutoka, kwa sababu miongoni mwa wanaume waliokuwa na wivu kuliko wote alikuwa Sayyidina Daud. Hata akifunga anafunga kufuli.
akitoka nyumbani anatia tumbuu na kufuli, mke anabakia ndani. Wapo miongoni mwa watu wana tabia kama hiyo ya Nabii Daudi.